Baada ya vipindi hivi na ni mwanzo wa vipindi vingine vinavyoendelea katika televisheni yetu ya hapa hapa Haleluya TV, lakini nina ujumbe maalum, special announcement kwa ajili ya Watanzania, wa Kenya na kila mahali, wana omega wote ulimwenguni na Wakristo wote ulimwenguni. Tuna mkutano, kuna mkutano mkubwa sana pale Kenya Nairobi kwenye uwanja wa Kasarani National Stadium wa mtumishi wa Mungu mama yetu Pastor Evelyn Joshua. Mkutano huu utafanyika tarehe 13 na tarehe 14 mwezi wa 10 Oktoba. Lakini screening zitaanza mapema kwenye tarehe 26 mwezi huu wa 9, tutaenda mpaka hapo tarehe 11. Kwa hiyo ni fursa. Tunajua kabisa baba hakupata neema ya kuja ukanda huu wa Afrika Mashariki, lakini mama anakuja na kofia mbili, akiwa kama mama wa huduma, lakini pia akiwa senior pastor. Lakini kwa hiyo tuna neema kubwa sana ukanda wa Afrika Mashariki. Ni kuombe mahali popote ulipo, kama ni Mtanzania au mahali popote ulipo, wasiliana na sisi kanisa la Omega Ministries Church of Foreign Nation hapa Tanzania makao makuu kwa kutumia namba zetu za call center. Kama unahitaji kwenda kwenye huo mkutano, tuna coordinate hapa. Lakini pia kwa wale mlioko Kenya, watoto wa Omega Kenya, tunaomba sana tujikusanye. Tumemwomba mama mmoja anaitwa Maombi Sagurani, atatupa majibu kwa bari ya mahali wapi simu yake zinaweza kutumika. Lakini tunaomba tujikusanye, tutawatangazia sasa wapi tutakutana kabla ya mkutano, ili tuweze kujipanga, na ni wakati mzuri wa kumtumikia Mungu. Na Mungu anapokupa neema ya kutumika kuwa ushers kwenye mkutano kama huo, ni neema ya Mungu. Lakini pia tunajua kabisa kutakuwa na priority ya kuhudumiwa kama watoto wa Omega, kama ya Prophet TB Joshua. Kwa hiyo Mungu ametupa neema hiyo. Kwa hiyo tunaomba wana Omega wote mlioko Kenya, tuweze kujicoordinate, na tutakuwa na niseme ni seminar au ni maandalizi ya kukutana kabla ya mkutano kati ya tarehe 6 na tarehe 7, Ijumaa na Jumamosi ya wiki ile ya mwezi wa 10. Kwa hiyo tutakutana, tutawatangazia ukumbi gani na mahali gani tutakutana, ili tuweze kupeana maelekezo, pia kufahamiana, pia kujua namna gani ya kutumika, na mwisho kukutana na hiyo timu ambayo inaandaa mkutano, wale walioko tayari kutumika kama ushers. Na niseme tu itakuwa ni neema kubwa kutumika kama ushers katika mkutano huo. Kwa hiyo niombe wale walioko Kenya, watoto wa Omega Kenya wote, tupigiane simu. Kuna watumishi wa Mungu ambao mko Kenya, wana Omega ambao ni watumishi wa Mungu, wachungaji, watumishi wa Mungu ambao mmekuwa mkisupport na mmekuwa pamoja nasi. Kwa hiyo niwakaribishe sana katika huo mkutano na washirika wenu. Lakini pia mlioko Tanzania na mahali kwingine, tunaomba kama unahitaji kujiandikisha, tutakuwa na mabasi ya kutoka hapa Tanzania, na coordination kubwa tunaifanya hapa hapa Dar es Salaam Omega. Usafiri wa kutoka hapa Tanzania Dar es Salaam kwenda mpaka Nairobi na kukaa huko mabasi yanayosubiri na kurudi itakuwa ni fedha ya Kitanzania shilingi 150,000 kwenda na kurudi. Na nomo tu basi la kwenda Nairobi ni kama 70,000 mpaka 75,000. Kwa hiyo hii ni reasonable kabisa kwamba unaenda na magari yatakuwa yanatusaidia kule. Kwa hiyo ni 150,000. Lakini pia kwa wale ambao unataka kufanyiwa booking kwa maana ya hotelini, utalipa kwa mtu mmoja dola 350. Kwa hiyo hiyo ni siku tano zote, utapata huduma ndani ya siku tano zote, siku tano, na ni gharama ya kawaida sana. Yes, ni gharama ya kawaida sana kutokana na hali ya kiuchumi ya dunia na mji wa Nairobi ulivyo. Lakini kama mnataka kushare wawili sehemu moja, mnaweza kulipa dola 310, na kama mna share watatu vile vile hivyo. Lakini kama ni wanne itakuwa dola 250 kwa kila mmoja, ili kuweza kutumia watu kama wanne kwenye chumba kimoja. Lakini pia tunaendelea kufanya utaratibu wa kutafuta baadhi ya washirika wetu walioko kule Nairobi kutupatia sehemu, labda ni nyumba. Kwa hiyo kuna watu ambao tutapata nafasi ya kuchangia tu kidogo sana, alafu tunakaa kwenye nyumba moja, na tutakuwa tunatoka pale kwenda kwenye mkutano. Yes, sasa kama unahitaji huduma hiyo na unataka kuambatana na sisi, tutakuwa na mabasi kadha wa kadha kama tulivyosema, lakini unaweza ukapiga simu za call center
hizi ambazo ni zinatumika kwenye TV yako, lakini tazitaja ni 0719 38 30 33. Nitarudia 07, hii ni Tigo, namba ya Tigo 0719 38 30 33. Hii inatumika kote WhatsApp na simu za kawaida. Kama uko nje ya nchi unaweza kaweka tu alama ya kujumlisha alafu 255 ikiwa ni kodi ya nchi yetu ya Tanzania, alafu kaendelea kuandika hizo namba zinazofuata ambao ni 719 38 30 34. Kwa hiyo utaandika kodi tu alama ya kujumlisha 255 alafu 719 alafu na 38 3033. Na hii namba inatumika kote WhatsApp na simu za kawaida. Utapokelewa kule cross center na ndugu yetu kijana wetu aitwa Daudi, na atakupa maelekezo zaidi, au kama una maswali ataandika maswali yako na baadaye atakupigia kukujibu maswali yako. Pia unaweza ukapiga namba ya kawaida, sio ya WhatsApp. Hii sio namba ya kutumika WhatsApp, inatumika kwa simu ya kawaida tu. Na ukituma message kwa WhatsApp hautajibiwa kwa sababu haitumiki kwa WhatsApp kwa maana ya call center. Kupiga namba piga 0764 71 89 49. 0764 71 89 49. Na hii ni simu ya Vodacom. Lakini pia unaweza ukapiga pia kawaida hata WhatsApp pia 0759 81 53 43. 0759 81 53 43. Au kaweka alama ya kujumlisha 255 759 81 53 43. Nitarudia. Alama ya kujumlisha 255 759 81 53 43. Kwa hiyo ukipiga hizo namba utaweza kupata maelekezo mazuri kwa ajili ya namna gani ya kuweza kujiandikisha kwenda kwenye mkutano huo. Na tuombe kwa maana ya watu wa SCOAN partners, tulikuwa mwisho ni kesho kwa ajili ya registration, kwa ajili ya coordination, lakini sisi hapa kanisani tunaongeza muda kabisa watu kupiga simu na kujiandikisha mpaka karibu kwenye mkesha wa tarehe 29 au tarehe 1 mwezi wa 10 Jumapili tarehe 1, ili tuweze kupanga mambo vizuri kabisa. Kwa hiyo Mungu akubariki, tunakukaribisha kwenye mkutano huu. Mungu akubariki na ukienda upate kilicho cha kwako, portion yako, ufunguliwe na kuwekwa huru in the name of Jesus Christ. Kwa hiyo tunawakaribisha wote kuungana na mkutano huu mkubwa kabisa pale Nairobi, Kenya, uwanja wa Kasarani National Stadium. International Stadium ni tarehe 13 na tarehe 14, Ijumaa na Jumamosi. Tumishi wa Mungu Pastor Evelyn Joshua kutoka Lagos, Nigeria, na timu yake itakuwa pale akifanya huduma na kutuhudumia watu wa ukanda wa Afrika Mashariki. Mungu akubariki, na watu wote ulimwenguni tunasema karibuni sana. Mungu akubariki sana. Amen. God bless you in Jesus' name. Amen.